Na kwa ufupi tu, wengi wetu tulivyozaliwa, tuliko kulia, tunajua kwamba uchungaji au mtu kwenda kuwa mchungaji, kuna mambo matatu ambayo yanaweza kama yamehusika. Kwanza kabisa, awe maisha yamemshinda. Ya au awe hana kazi ya kufanya mtaani, au awe ameitwa kwamba labda mtu alikwambia kwamba wewe Bwana amekuitia 1, 2, 3, Mungu amekuita wewe kuwa mchungaji. Labda kwa kesi yako na ulivyo kijana, kwa sababu hakika kila mtu anawaza kama mimi ninavyowaza na kushangaa kwamba yawezekanaje mchungaji mkazi, msimamizi wa huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri ni kijana. Je, mchungaji ulikosa kazi au ni kwa sababu haukusoma au yani mchakato wako wa kuwa mchungaji hasa wa taifa la Pete ya Muhuri ulipatikanaje? Kwanza kabisa nitangulia kusema huo ni mtazamo ambao watu wanao kutokana na utamaduni. Ndio unajua kuna vitu ambavyo ukishaishi katika utamaduni tunasema zile desturi ikishafanyika, ufahamu katika tamaduni, sheria na kanuni zikishaonekana katika tamaduni, inaonekana kama ndio sheria na kanuni ndio inatakiwa iwe hivi. Ndio watu wanapojitengenezea utaratibu, si ndio? Lakini hicho kitu cha kwanza sio cha kweli, kwa sababu tunaona hata kwenye Biblia kuanzia mwanzo namna ambavyo Mungu analifunua wazo lake. Tunaona linaanza katika familia na tunaona namna ambavyo Mungu anaanza kuchagua wana wa Mungu kuanzia mwanzo ni vijana. Tunamwona wakina Yusufu wanaanza kuota ndoto kuanzia mwanzo akiwa na miaka 12, Mungu anaweka wazo lake. Tunamwona Daudi kuanzia yupo mdogo akiwa anachunga kondoo wa baba zake, Mungu anakuja kumfunua wazo lake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kuanzia mwanzo ni utaratibu ambao Mungu alikuwa anafunua. Kwa nini? Kwa sababu ndio Biblia inakuja kutujibu sasa kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 kuanzia mstari wa 12 mpaka 15, namna ambavyo kwamba nimewachagua ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Nini? Ili kuweka neno langu ndani mwenu, kwa sababu neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani mwenu, si ndio? Kwa kuanzia mwanzo Mungu anakuwa na hiyo trend ya kuchagua kuanzia mwanzo vijana, si ndio? Sio kwa sababu wamekosa kitu cha kufanya. Kija kwangu mimi, si ndio? Mimi ni muhitimu, si ndio? Nina degree ya Bachelor of Medical Laboratory Science, yani na degree ya maabara, si ndio? Ni muhitimu katika chuo cha Muhimbili. Wow. Ndio, yes. Nimemaliza mwaka 2020. Masomo yangu nimesoma kuanzia 2017 mpaka 2020 na nikaenda intern Moshi, nikamaliza mwaka 2021 na mpaka sasa na hiyo nina degree hiyo na naendelea kufanya kazi hiyo na utaalamu wa maabara. Ni mtaaluma kabisa. Yes, afya. Mimi ni mtaaluma wa afya katika sekta ya maabara. Kwa hiyo na tangu Mungu ameweka ili wazo, ameweka kipindi ambacho bado ninaendelea kusoma. Na wala hakuniambia kwamba acha kusoma ili uje kuingia huko. Mungu alikuja kuweka wazo lake, lakini Mungu pia anapenda wasomi. Na hata tufunulie tangu atufunulie ile wazo kuanzia mwaka 2020, Mungu akasema kwamba anatuletea madaktari, anatuletea wasomi, wanasayansi. Kwa maana huko ndani ya taifa la Pete ya Muhuri tuna roho neema, sayansi na ugunduzi. Huko ndani tuna wataaluma mbalimbali na tuna wanafunzi wa vyuo mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapokuchagua haimaanishi kwamba uache sehemu fulani. Mungu anaweza akakutumia mahali popote ulipo, na ndio maana tumesema tunao wafanyabiashara, tunao wataaluma sehemu mbalimbali, wote huko wanaendelea kufunua wazo la Mungu. Kwa hiyo tuna encourage wewe utaaluma mbalimbali kusikia wazo la Mungu, kulipokea wazo la Mungu, kwa sababu Mungu anapokuchagua, Bwana alikuwa ananiambia wakati anaendelea kunifundisha kuanzia mwaka 2020 hiyo, anasema kwamba ninapokuchagua, sio ninapotaka kuweka wazo langu kwako, ni chansi ya mimi kuja kufanya kupitia wewe. Wito sio kukutuma kwamba haya majukumu ni ya kwako mwenyewe. Wito ni mwaliko ambao ninataka mimi kufanya kupitia wewe. Ninaposema kwamba natakuchagua wewe kuwa mchungaji wangu, maana yake kwamba cha kwanza ninataka mimi kufanya uchungaji kupitia wewe. Ndio. Na ndio maono ambayo ya kwanza kabisa ambayo Bwana alinipatia mwaka 2020 tarehe 30 mwezi wa 9, akati ananiambia kwamba kuanzia sasa wewe umekuwa mchungaji katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri. Nikamuuliza Bwana kwa nini na mchungaji wa namna gani. Bwana kama amenionyesha maono nikiwa nimekaa kama hivi kwenye meza, nikaa na Bwana Yesu tunapiga story. Watu Bwana Yesu alikuwa tunapigana story hivi, nikaa nimeona nikaa naona umati wa watu nyuma yake. Si ndio? Akaniambia kwamba mimi nimekuchagua wewe kuwa mchungaji wangu, lakini hawa watu ambao nataka uwasimamie sijawaweka kwako.
wapo nyuma yangu, wapo okay. kwangu. Kwa ili kuwafikia hawa watu, ninataka wewe umfikie kwanza mimi. Kwa nini? Kwa sababu hii ni nafasi ya mimi kuwaongoza kupitia wewe. Na ndio hivyo hivyo namna ambavyo alivyochagua hata kina Daudi. Kabla Daudi kuwa mchungaji wa taifa la Israeli, yeye anamtambua Bwana kuwa ni mchungaji wake kwenye ile Zaburi ya 23:1. Na ndio hivyo hivyo kila ambaye alikuwa amepokea wazo, ilikuwa ni nafasi ya Mungu kufanya kupitia yeye. Kwa sio kwa sababu tumeshindwa maisha wala hiyo ni notion ambayo ya hiyo ni utaratibu ambao watu wamejiwekea na inaonekana kama ni kweli katika tamaduni fulani, lakini sio kweli. Mungu anapokuchagua aangalie umri, aangalie nafasi, aangalie kitu chochote. Mungu anapenda kuchagua watu walio bora. Anaweza kukuchagua mtu yoyote, lakini akikupa kazi anakupa kazi kwa sababu ya roho wake wa ubora, unakuwa ni mtu bora kwa sababu ya hiyo kazi. Naamini kwamba umetujibu maswali mengi sana kupitia maelezo haya mazuri. Mchungaji, pia tungependa kufahamu, tukirejea katika dhima ya maadhimisho ya miaka minne, umewezaje kusimamia huduma ya kimataifa kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa 2024, na ukiwa bado umesimama kamili katika yale yale maono ambayo Baba alikupatia tangu awali? Amina. Namshukuru Mungu Baba kwa sababu kama ambavyo tunataka kusema sisi vijana, lakini pia tupo chini ya uangalizi, si ndio? Kwa sababu nilitangulia kusema kwamba kiongozi mkuu wa huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri kwanza ni Roho Mtakatifu. Sisi wengine tunasimamia sheria na kanuni ambazo ameziweka na utaratibu wote ambao yeye mwenyewe ameuanzisha kwa sababu ya huo ujumbe na maono ambayo ametupatia. Kwa kwanza huduma haikuwa mzigo, miaka minne haikuwa mizito, kwa sababu nimesema miaka minne ambayo ninafurahia kufundishwa na Baba, mwalimu mkuu akiwa ni Roho Mtakatifu. Ndio maana katika hii miaka minne ukiniambia pia jambo gani lingine ambalo ninajivunia, sisi ni wale ambao tunafundishwa na Roho Mtakatifu. Yaani mtu akiwa anatafuta Roho Mtakatifu anaweza akakufundisha kitu, basi ni sisi tumeona namna ambavyo Roho Mtakatifu hai. Yes, sisi ni ushuhuda hai wa namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akakufunulia jambo, akakufundisha, akalisimamia, na hilo wazo likaonekana katika macho ya damu nyama. Lakini pia kitu cha pili ambacho ni cha uthamani kwa sisi ambao tumechaguliwa, kwa mimi ambaye nimechaguliwa kwanza kijana hapa ambao tunajivunia, ni pia kuwa chini ya mtu. Asikuwa tu chini ya Roho Mtakatifu, lakini pia kuwa chini ya Baba. Ndio Baba ambaye mtume Paulo anatuambia kwamba ile kwa kupitia Efeso 3:15 anatuambia kwamba anampigia Baba magoti, Baba wa baba wote, ambao baba wote wa duniani na mbinguni unaitwa, si ndio? Sisi leo hii tumemjua Mungu ni Baba kwa sababu pia tuna Baba ndani ya taifa la Pete ya Muhuri. Leo hii mimi nina ujasiri wa miaka minne, ninasherehekea namna ambavyo wazo la Mungu tumelisimamia na kuona namna ambavyo wana wa Mungu wameelewa ili wazo la Mungu, kwa sababu nipo pia chini ya baba yangu wa kiroho Apostle Wilbert Robert Maridadi, ambaye kupitia yeye amemfunua Mungu Baba kwangu. Nimemuona, nimemjua leo Mungu kuwa ni Baba kwa sababu ya kuwa chini yake, kuwa chini ya Baba. Leo hii na ujasiri wa kuzungumza, ujasiri wa kusimamia haya maono, kwa sababu nimeona namna ambavyo yeye mwenyewe kwa ujasiri akisimamia haya maono pasipo kutetereka. Leo hii nimeona namna ambavyo Kristo ambaye ameumbika ndani mwangu amemfunua na kumweka wazi, si ndio? Kwa leo hii mimi na ujasiri hata kumfunua Kristo, kwa sababu nimeona namna ambavyo baba yangu amemfunua Kristo, baba yangu wa kiroho Apostle Wilbert Maridadi amemfunua Kristo kwa ujasiri, kwa mamlaka haya ya ujumbe ambao amenipatia. Kwa hiyo ninafurahia, ninatamba mahali popote kwa ujasiri kabisa, kwa sababu I know, kwa sababu najua kabisa nina covering, nina mtu ambaye ninamtazama, si ndio? Na mtu ambaye anajifunza pia, ndio hiyo advantage pia ya Mungu kukuita ukiwa kijana, kwa sababu unakuwa na sehemu ya kujifunza, unakuwa na sehemu ya kuangalia, si ndio? Kwa sababu ukimwangalia hata mfalme Daudi, baada ya Mungu kumpaka mafuta, lakini bado alimchukua akampeleka kwa Sauli, akiwa anajifunza maisha ya ufalme. Hapo hayo kwa Musa, Mungu kuanzia mwanzo alikuwa amempanga kumchagua Musa, lakini tunamwona akakaa bado kwa Farao, kuona utaratibu mzima. Bado kutoka hapo kwa Farao akaenda kupeleka Midian chini ya Yethro, namna ambavyo anaendelea kufundishwa kusimamia wazo la Mungu. Kwa hiyo fahari pia ya kuchaguliwa kwanza ukijana, kukubali kuchaguliwa na Bwana, ni kuwa chini ya mtu ambaye pia unaona namna ambavyo anasimamia wazo, namna ambavyo linaenda. Kwa hiyo ninajua ninajifunza, mtu ambaye anaendelea kunifundisha, sio tu baba yangu, lakini pia amekuwa mentor, nasema mtu ambaye amekuwa ni mwalimu wangu. Ndiyo, namna ambavyo huduma inakwenda, namna ambavyo kumuelewa Roho Mtakatifu. Leo nina ujasiri kwamba nasikia sauti ya Roho Mtakatifu,
ninaelewa Roho Mtakatifu anapozungumza nami, neno la ufalme wa Mungu linapokuja kulitafsiri, kulielewa na kulisimamia, kwa sababu pia nimeona kwa chini ya Baba. Kwangu haikuwa mzigo, kwa sababu nafurahi kabisa, kwa sababu tumekuwa chini ya Baba wa kiroho ambaye naye anasimamia na kila siku anatupusha kwenda zaidi ya hivi ambavyo tulivyo. Tunashukuru sana Mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, kama ambavyo sisi wote ambao tunamwakilisha na kumwasilisha Kristo, maarifa ndiyo jambo la msingi, maarifa ndiyo utamani wetu. Basi usisite kutafuta kitabu chako cha My Father's Blessing au mbaraka wa Baba, ambacho unaweza ukakipata kutoka moja kwa moja kutoka kijiweni na Roho Mtakatifu, ama kupitia namba za simu ambazo zimeambatana na video hii. Utapata kitabu chako ambacho kimemwelezea Roho Mtakatifu na maarifa mengi kabisa ambayo Mwana wa Mungu unahitaji kuyajua na kumfahamu zaidi Roho Mtakatifu. Kitabu kimeandikwa na mtume wa Kristo Venita Jaffes, na utakipata moja kwa moja mkoa wote uliopo. Piga tu simu au wasiliana na sisi moja kwa moja kupata nakala yako. Itakusaidia sana katika kumjua sana huyu Roho Mtakatifu wote tunajivunia kama urithi mkuu ambao tunao ndani ya Kristo Yesu. Mchungaji, tukirejea kwako, tumepata kufahamu namna gani umeweza kutembea ndani ya miaka minne. Labda tuzungumzie kwa upande wa pili, ni changamoto gani ambazo katika haya maadhimisho ya miaka minne unaweza kutizama na kusema hakika hapa tulipata changamoto katika usimamizi, hasa kama kijana, kwamba ni kijana katika huduma na unasimamia wana wa Mungu, ni changamoto gani ambazo umezipata ndani ya hii miaka minne katika usimamizi? Changamoto, sisi tunaita ndani ya ufalme wa Mungu, changamoto tunaita ni fursa, ni opportunity. Unaweza kusema kama ni changamoto kama ni kitu kibaya. Okay. Changamoto ni fursa ya kuendelea kuonyesha kile ambacho ni Baba. Ni mpya kabisa. Yes. Kwamba changamoto sio kitu kibaya, changamoto ni fursa. Na fursa ya kuendelea kufunua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo miaka minne kama kijana kusimamia liwazo, namshukuru Mungu Baba kwa sababu amenipatia wana wa aina mbalimbali. Sio tu kuna wana wa vijana kama mimi, lakini pia kuna wale ambao wamenizidi umri, wapo ni baba, kuna mama, kuna wakaka zaidi yangu, na aina kuna babu ambao wamefika pale, na wengine wengi ambao wana umri mkubwa kuliko mimi. Lakini sio tu ndani ya huduma, hata ndani ya huduma, hata ukiwa nje ndio unapoenda kufanya huduma katika familia mbalimbali. Changamoto kubwa ni zana vijana sisi ambao tunaweza tukaa tumeipitia, au mimi ambao nimeipitia, ambao naweza kuzungumza, ni ile mtu kukubali kwamba wewe unaweza kuwa una kitu cha Mungu ambacho unaweza kumwambia mtu akakipokea. Samani. Watu wengi wanapenda kuangalia ile umbo la nje, ndio. Na namshukuru Mungu kwa katika Kristo Yesu anipatia mwili mzuri kabisa. wa kumfunua Kristo. Yes, mwili mzuri kabisa. Watu wengi wakiwa wanakuangalia hivi wanasema hivi kweli Mungu anaweza akawa ameweka kitu cha thamani ndani mwako? Lakini kwa muonekano wa nje basi ni jambo gumu sana, kwa sababu tumezoea kwamba wachungaji wana muonekano fulani, watumishi wa Mungu wana muonekano fulani ambao koti ukivaa linakaa vizuri kabisa. Lakini mchungaji wetu nipate kusikia kwa kweli. Yes. Kwa hiyo mimi nachomshukuru Bwana pia kupitia hiyo ambayo nimesema ni fursa. Bwana aliendelea kunifundisha huko Afrika kitu gani ambacho wanakihitaji, kitu gani ambacho wanasumbuliwa kubwa. Mfano hiyo kubwa hapo ni utamaduni na udini. Udini ndio hiyo imetujengea kwamba wachungaji lazima watakuwa na kitambi, wachungaji watakuwa wamevaa mwili wa suti, sisi wachungaji miili imeenda juu. Nini? Kwa sababu tunaita tamaduni ambazo ziko ndani ya, ni taratibu ambazo ziko ndani ya dini. Lakini pia tamaduni, kwa sababu ameshazoea mtu mpaka awe mkubwa anaweza kuzungumza kitu ukakielewa. Kwa hiyo imekuwa fursa ya mimi kuendelea kufahamu ujumbe ambao Baba amenipatia, ninakutembea katika yale mamlaka ambayo Bwana amenipatia sasa. Fursa ya kuendelea kumfunua roho, fursa ya kufunua ujumbe katika roho na nguvu. Namshukuru Baba kwa maana mahali popote ambapo anakutuma yeye mwenyewe ndiye ambaye anafanya. Kama ambavyo nimetangulia kusema, kuita mchungaji maana yake anataka wewe uwe mchungaji kwa ajili ya hao watu. Akiita kwenda kuzungumza neno fulani maana yake yeye ndiye anazungumza kupitia wewe. Kwa hiyo miaka minne, hizo fursa hizo mbalimbali ambazo zilikuwa zimetokea, nachomshukuru Bwana kila siku alikuwa ananirudisha katika ujumbe ambao nimekupatia, center ya huu ujumbe. Mamlaka uliyokuwa nayo, ujasiri uliyokuwa nao, sio kwa ujasiri wa maneno yako, ujasiri wa umbo lako, ujasiri wa pesa zako, ujasiri wa elimu yako, bali ujasiri wa ule ujumbe ambao mimi nimekupatia. Kwa ukisimama katika mamlaka ya ujumbe, ndivyo ambavyo kila mtu atakuja
kwa sababu hicho kitu cha thamani. Maana leo hii najivunia hii miaka 4 nimeweza kusimamia wababa, mama, babu, bibi wanakuja na wanakuja wanakusikiliza na wanakaa chini kuelewa kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako kwa sababu ya huo ujumbe. So my confidence is in Christ. Na the message ambayo Bwana ananipatia, yani ujasiri wangu ni katika Kristo na ujumbe ambao Baba amenipatia. Hiyo ndio kila siku imenifanya nizidi kusonga mbele. Umetupatia tiba nzuri sana ya ulalamishi kwamba kumbe changamoto hatufai kuzizungumza sana, ila ni fursa ambayo inatufanya sisi tuendelee kusimama na kusimamia kile ambacho Baba amesema na sisi moja kwa moja katika kile ambacho tunakisimamia na maono ambayo ameweka ndani yetu. Na nipende kufahamu, labda wana wa Mungu pia tungependa kufahamu, mchungaji, unatuambia nini sisi wana wa Mungu ni maono, hata ambao tuna wito au tumeitwa kwa ajili ya madhabahu katika zile ofisi tano ambazo tulizizungumzia pale awali kama makuhani wa kifalme, kwamba zile ofisi tano tumeitwa pale, huwa ni ngumu sana kwa kijana kukubali na huwa ni ngumu sana kwa kijana kutembea nazo, hasa kusimamia maono, kutembea na maono katika ujana huu, kutembea nayo mpaka kuona sasa ni mwaka umepita, miaka 2, miaka 3, miaka 4, bila hofu yoyote na wala bila kuwa mlalamishi wala bila kukimbia wazo la Bwana. Amina. Kwanza nitaanza kwa kusema kwamba hizi ofisi ambazo Mungu Baba ametupatia katika mwili wa Kristo, hizi karama za ofisi ambazo Mungu Baba ametupatia, naziita kwanza ni karama ambazo tumepokea kwa neema ya Kristo. Mtume Paulo anatuambia kwenye ile Efeso 4:7, si ndio? Naomba nitaisoma vizuri mpaka huo mstari wa 11 ambazo hizi ofisi zinakuja. Nataka nizungumzie hilo kwa sababu nimekutana pia na vijana wengi ambao nimezungumza nao, wengi ambao Bwana alikuwa anafunua hilo wazo, nafikiri wanaenda kufanya wao wenyewe. Ndio watu wengi kwa sababu ya hizo historia, kwa sababu ya tamaduni, wameona sasa mzigo hizo ofisi zimekuwa kama mzigo na imekuwa njia moja hapo ya kukimbia. Wengi wameshindwa kufahamu kwamba hizi ni karama ambazo tumepokea kutoka kwa Bwana Yesu na tumepokea kwa neema. Kukubali kuwa katika ofisi ambayo Bwana amekupatia. Kwa hiyo maana yake unakubali neema ya Kristo ifanye kazi ndani mwako. Ndio Biblia ambayo inatuambia kwanza mstari wa 7 anasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipawa chake Kristo, si ndio? Hivyo usema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa, basi neno hili alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo za chini za nchi, na alishuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili ajaze vitu vyote, na alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kabla kuendelea kusitaja hilo kusudi, tunaona kwamba hivi vipawa ambavyo Mungu Baba ameviachilia ndani ya mwili wa Kristo, anasema alitoa kwa sababu ya neema yake. Kwa hiyo Mungu Baba kusema kwamba ninataka wewe kuwa mchungaji, ndio katika sehemu fulani nataka uwe mchungaji wangu, ni kukubali ile neema ambayo Mungu Baba amekupatia, neema ya Kristo. Na neema maana yake Mungu anataka kufanya kazi kupitia wewe, kwa sababu Biblia inatusisitiza sana maana ya neema, maana yake sio juhudi ya mwanadamu. Ndio kwa hivyo vipawa hatufanyi kazi kwa sababu ni juhudi ya mwanadamu. Ofisi ya uchungaji huwezi kuongoza kwa sababu ni juhudi zako wewe mwenyewe au juhudi ambazo ufahamu uliokuwa nao huko nje. Mimi na ushuhuda namna ambavyo miaka 4 zamani nilikuwa nikiambiwa kuhusu uchungaji, nilikuwa najua uchungaji ni kusimama madhabahuni na kuhubiri kile ambacho Mungu amekufunulia. Ndio mpaka naingia katika uchungaji nilikuwa ni hivi. Lakini ukiniambia sasa hivi miaka hii 4 uchungaji ni nini? Nitakwambia uchungaji ni maisha yako ya kila siku, namna ambavyo Mungu Baba anajifunua kwako na namna ambavyo unafunua kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Ni maisha ya kila siku, sio maisha ya pale Jumapili. Ndio, Jumapili ambapo tunasimama katika madhabahu au siku nyingine yoyote ambayo tunasimama mbele ya wana wa Mungu. Hapana, uchungaji ni maisha yetu ya kila siku. Unakuja kuona ujumbe tunausimamia sana. Sina sana sana huko nje. Kwa maana tunao kuna maeneo mbalimbali ambayo watu tunawasimamia. Zaidi hata ule muda ambao tunautumia. Percentage ndogo sana ya kusimamia kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako ni kusimamia katika madhabahu. Lakini asilimia kubwa ni maisha yako ya kila siku kuanzia Jumatatu mpaka hiyo Jumapili. Ndio anafunua hiyo karama ambayo Mungu Baba ameweka ndani mwako. Kwa kukubali kuwa mchungaji, kukubali kuwa mtume, kukubali kuwa nabii, maana yake kukubali hiyo neema ya Kristo ifanye kazi kwanza kwako, kabla kuenda kwa watu wengine. Kwa sababu watu wengi tunachanganya kwamba unapoitwa kuwa mchungaji au mtume unafikiri wito ni majukumu. Kama ninakwenda sasa ukajionyeshe kwa watu. Hapana. Wito maana yake unaitwa kwanza kwa Mungu Baba.
huu ni mwaliko wa kuja kwa Mungu Baba. Na ndio maana tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo kwenye ile Luka 22 kuanzia mstari wa 29 anatufunulia nini maana ya wito. Anasema kwamba kulikuwa kuna mfalme ambaye aliandaa karama. Kupitia katika hii karama akaanza kuwatuma watumwa wake kaambia kwamba njooni watu wote mje kula na kunywa. Ndio maana ya wito. Kwa wito maana yake Baba anatualika mezani kwake, anatuita kwa ajili tule na kunywa. Maana yake nini? Mungu Baba anatuita katika uwepo wake, ushirika pamoja naye. Huko ndipo ambapo tunajifunza. Anasema huko ndipo ambapo tunajifunza sheria na kanuni maisha yetu ya kila siku kabla ya kwenda kumwakilisha kwa watu wengine. Kwa hiyo nafasi ya kumwakilisha Mungu Baba kwa watu wengine hauwezi kama ukizalau hichi kipindi ambacho umeitwa na Baba kuwa na ushirika pamoja naye. Maana nasema kwamba uwezi kwenda kumfunua Kristo kama Kristo hajajifunua kwako. Uwezi kumfunua Kristo kwa watu wengine kama wewe mwenyewe hujamuona Kristo. Kwa hiyo Mungu Baba anatupatia neema kwanza kabisa ni kumjua yeye Mungu Baba katika Kristo Yesu na kazi yake kamilifu ya msalabani. Ukishamjua huko vizuri, ndio unakuja nafasi ya pili ya kwenda kumfunua kwa watu wengine, kwa sababu ukienda kule utajitoa wewe namna ambavyo Mungu amejifunua kwako. Give who you are. That is hivyo ndio namna ambavyo huitwa ndani ya ufalme wa Mungu. Flow, an overflow.